Na wakazi 500 wa kaunti ya Uasin Gishu ambao hawakuwa na hati miliki ya mashamba kwa muda mrefu sasa wana kila sababu ya kutabasamu baada ya Gavana Jonathan Bii kuwapa hati miliki za ardhi. Akizungumza wakati wa hafla hiyo, Gavana Bii amesema kwamba wakazi hao wamehangaika kwa miaka mingi kutafuta hati miliki hizo, lakini sasa wanaweza kufanya maendeleo kwenye mashamba yao bila wasiwasi. Mamake rais William Ruto Sarah Samoei pia alikuwa mmoja wa wale walipokea hati miliki hizo. Gavana amewarai wakazi wa kaunti ya Uasin Gishu kuelewana kuhusu mizozo ya mashamba ili kutopoteza muda mrefu mahakamani. As we all know, land is an emotive subject as it holds deep meaning and significance for individuals, for families and communities. It is a symbol of security, identity and pride, and today marks an important moment for the beneficiaries as they receive the recognition and the guarantee they deserve through the power of a title deed.